inside our today's relationship drama. Director Trevor pali. Director Trevor, talk about Director Trevor. Anasema anaweza kutoa mahari ya 10 million kwa yule dada, mwana dada anajulikana kama Eve Mwingai. Yes, I. Director Trevor says he is willing to pay. Director Trevor pale, Bazenga Daddy pale, kijana mdogo lakini anajiamini na pesa zake. Yani kijana na pesa zake, kijana na mali yake, kijana na maploti zake. Amesema he's willing to pay at least 10 million Kenya shillings as bride price for Eve Mwingai. Kuna mtu hata hajatolewa hata shilingi 50. Kuna mtu hata shilingi 20 hajailipiwa mahari. Insider our today's relationship drama.